unajua kama mimi na mke. Alafu ni rafiki yako. Kwa nini ukawa unapokea unakata simu? Kwanza naomba unisamehe shemeji yangu. Moyo wangu na hisia zangu ndio zilisababisha nipige simu siku. Ila sikutegemea kama ungempa mke wako ile simu. Na ndio maana niliposikia sauti yake nikakata ile simu, ila naomba unisamehe. Sasha. Nahisi una tatizo kubwa sana la pepo katika kichwa chako. Mimi nataka nikupeleke kwa pastor uende ukapate maombi. Kinyume na hivyo, unaweza ukapotea. Mimi ni shemeji yako. Alafu Teddy ni rafiki yako zaidi ya ndugu. Hivi leo akija akisikia na akigundua hicho ambacho unachokihitaji kwangu, unadhani atakufikiriaje? Samani shemeji, mimi sina pepo. Wala sina jini wala sina ibilisi. Ni hisia zangu za mapenzi na moyo wangu. Nakupenda. Nakuheshimu sana shemeji yangu. Nakupenda pia. Lakini katika hilo ambalo unalolihitaji, hapana shemeji. Wala siwezi kufikiria. Utanisamehe sana. Kwa hili sitoweza kwa kweli. Naomba tu nisamehe. Shemeji. Shogangu, leo sijui kama unajipe una neno gani jipya tena lingine. Maana nimekaa hapa muda mrefu hata soda. Nilivobaili. Sio ndio ile mgeni njoo mwenyeji apone. Ah. Oh, jamani soda utakunywa ila. Kuna kitu ambacho nilipitia hapa. Nataka unisaidie kitu kimoja. Ama nikuombe sijui. Yaani unisaidie sijui. Yaani wewe ndio mshauri wangu, nishauri sielewi. Najua rafiki zangu toka mmeondoka nyinyi hapa. Yaani nimekuwa na maisha magumu. Yaani wewe Reina umeondoka. Teddy naye kaolewa. Yaani nimekuwa na maisha fulani yani magumu. Kiasi kwamba inafika kipindi mimi nakosa hata yani hela ya chai inanishinda. Hata nikisema niende kwa Teddy na sasa hivi mwanangu sio ndo kaokoka. Yaani unajua sielewi. Hapo hapo shogangu. Kwani ulikuwa ujui kama yule mwanga? Ulikuwa ujui kama yule wizard? Mimi nililijua hilo ndo maana nikaondoka mapema kabla hajaolewa bibi. Upo? Nilijua kama mwanga kwa sababu kila madanga anokuja yeye. Kila danga anodengwa yeye. Nyota zote zimekaa kwake. Nikaza, huyu mchao kiwizard hiki. Acha nikiepuke. Nikajitoa mapema. Yule mwanga babu kesha kukalia, kesha kunyea hivi. Sawa, najua ilishatukia cha acha ulaumu. Ila nilichokutia hapa kwamba yaani Teddy amekuwa mjeuri sana. Yaani ni mjeuri. Yaani ukienda pale kwake anakuona ni kama yaani kama malaya fulani, yaani umefika nyumbani yaani kama pepo. Yaani unajua sele. Sometimes na yaani namcheki nasema da. Ila nikasema huyu mimi nitamfanyia kitu kimoja, yani hataweza kunisahau. Unaambia mwanamke mjeuri mchukulie mumewe. Yani mimi nataka nimuonyeshe, yani nataka nimuonyeshe kitu. Shemeji yako. Kwani mimi yule nimezaliwa na tumbo moja? Alafu licha hivyo, yani nampenda sana Benson. Yani nampenda ile kutoka moyoni. Yani unajua sio unanielewa. Alafu Benson nishamfuata sio mara kwanza, zaidi ya mara tatu. Yani anielewi kabisa yani. Alafu anaonyesha mwanamume mwenye msimamo. Yani unajua mwenye yani mwenye msimamo kwamba anaipenda sana ndoa yake. Na ndio maana nimekuta hapa rafiki yangu, naomba unisaidie kitu. Najua unaweza kunisaidia. Sasa sikia shoga yangu. Mimi ni kazi ndogo. Kama kazi ndogo kwangu, yule mimi nilikuwa namjua kama mwanga. Na pale usikute yule bwana kesha mfanya fya. Ndio maana limepoa pale kama zubumu. Yaani namjua yule. Sasa sikia shoga yangu. Na jambo moja. Nina mtaalamu hapo.
ndio maana nikasema yani wewe jembe langu. Hapo hapo ndio maana nikasema swala hili. Yani wewe ndio utakuwa mtatuzi wangu. Shogangu umeona ile ajali iliyopaki nyuma? Yule bwana anavyonisubiria pale kwa ajili ya kauli yangu. Yeah. Babu nisubiri kasganda kama jini. Babu nitumie hela. Babu hapo hapo. Hata ukitaka nimpigie sasa hivi simu, anaingia mundani. Habanduki pale getini mpaka mimi nitoke hapa nyao zangu. Nimwambie babu toka, tuondoke. Sasa unaongea sana. Yaani mimi niko tayari kwa chochote. Yaani kwa chochote. Ino kazi. Yaani wewe niambie tu. Sasa hizi muda umeenda. Yaani natamani yaani yaani sio unanielewa. Nakujua na nakuelewa fika. Una shida. Wewe si umejiendekeza kama nanili, kama mlokole yule aliolewa sasa hivi. Sasa sikia. Kuna mganga anaitwa Katundu ndo anifanikishia mambo yangu. Wewe babu kiboko. Babu anajua kutengeneza mambo. Babu anajua kuyatinyanga yule. Kwa hiyo naona nikikupeleka kule kwa bwana Katundu, Katunduni. Mtu alielisi mikoba yake kutoka kwa mababu na mababu. Hapo shogangu anakupenda. Shogangu kwake hakuna linalomshinda. Hakuna ambalo kwake ni gumu. Upo. Ukienda kwake babu, mambo yako hivi. Sasa yani hapo shogangu ni nani? Yani utabanisha yani kama saizi la muda tu umeenda. Sasa sikiza. Kesho. Yani mapema. Nakuja kitu kwako au tunapiga na simu tukutane yani nipeleke. Unajua rafiki yangu nimekwama. Yani nafika kipindi naenda pale kwake pale. Yani anaona kama yani kama malaya fulani. Yani unajua yani anielewe mimi mwenyewe simuelewe yani ya kuchuza. Yani kuchuza. Yule sio bure na yeye ametembea. Bwana yule ili kumpata kwenda kwa bwana Kitundu limeisha. Ai. Mapema. Mganga Katundu. Sisi tumekuja hapa tuna shida. Mwamwona mgeni huyu aliyokuja leo hapa ni rafiki yangu tena kipenzi. Tena kindaki ndaki. Karibu. Kaka Katundu. Yale madanga yangu ambao unaonifanikishia mimi kuyapata. Nafanikiwa mimi mganga Katundu kwa ajili yako baba. Napata pesa babu kwa ajili yako mganga wangu. Bila shaka. Mtaalamu wangu. Tawile. Lile lijumba langu kwa ajili yako. Ukiona gari na utembelea kwa ajili ya mganga Katundu. Mganga Katundu, naomba umfanyie shoga yangu mambo kama unaonifanyia mimi. Hamna tatizo. Karibu sana. Sawa mganga. Nisingependa niongee mengi. Kama alivyokuambia huyo. Mambo yake yote mimi ndo mfanyaji na mimi ndo mganga Katundu. Kwa hiyo usijali, tutaangalia mambo jinsi ya kuweza kuyafanya. Mtaalamu mimi nimekuja kama alivyokuambia shoga yangu. Mimi na matatizo lakini sio makubwa sana. Nimetokea kumpenda, kuna mwanamume nampenda sana. Tena sana sana na sana. Na kila ninavyomfuata, kila ninavyomueleza hanisikilizi. Hataki hata kunisikia. Kabidi niende nikamuulize shoga yangu. Akanambia kuna mtaalamu wangu anaweza kukusaidia. Ndio maana nimefika kwako. Naomba unisaidie mtaalamu ili niweze kumpata yule mwanamume. Maana nampenda. Shika kikungu. Shika vizuri usiogope. Shika vizuri usiogope. Nasema bure bure bure. Usione nalingana baba. Nasema bure wewe bure wewe bure. Usione nalingana mama. Nasema bure mama bure mama bure. Usione nalingana mama. Wewe bure mama bure mama bure wewe. Usione nalingana mama. Eti bakulu bakulu baike, baike kundonde, kinyankela domo la mamba. Kinyankela domo la mamba. Bakulu bakulu baike, baike kundonde, kinyankela domo la mamba. Ili jambo lenu, huyu mtu unakutana naye? Au unaweza kuongea kwenye simu? Ganga Katundu, hilo jambo dogo kwake eti. Muda wote na saa yote huwa huyu bibi anaonana naye. Huyo mtu
ni mume wa rafiki yangu. Kwa muda wote na saa yote nikimhitaji nampata. Kwa kuongea naye na pia naweza kwenda nyumbani kwake. Basi hamna tatizo. Kama tulivyoongea awali, narudia tena kwamba hapa ni kwa mganga Katundu, kwa Katundu kutoka mizimu ya Msoro wa Kisayani. Kwangu ninapokuja hakuna lolishindikana. Huyu unamwona anang'aa sasa hivi kwa ajili ya mganga Katundu. Alikuja hapa hayana moja wala mbili kama wewe. Na kumteja ananiletea sio wewe tu, wengi ananiletea kwa sababu anajua kazi yangu ilivyo. Hii ni kazi yangu mwenyewe na sijalisi. Sasa basi kuna dawa nakupatia. Huu ni mti, mti mdogo tu. Umti utatakiwa utie katika ulimi au mdomoni, yani sehemu ya mdomo kifupi, yani mdomoni mwako. Aidha utafune au uweke tu kama vile ugoro. Alafu mpigie simu yule mtu. Sio umeelewa? Ukishampigia simu utaongea naye na hakika 100% kila utakaolizungumza wewe ndilo yeye atakalo lisikiliza. Na kila utakachotaka wewe ndicho ambacho kitaweza kuwa. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii dawa haina masharti yoyote zaidi ya maelekezo muhimu yanayotakiwa kufanya. Tumeelewana? Naomba hii punje usizalau. Uitie mdomoni mwako, iweke chini ya ulimi au uitafute. Dawa mbona itegemea. Tumia hiyo alafu utakuja kuniambia ikiwezekana. Babu we, tia mdomoni. Imeze hata sasa hivi. Tia mdomoni hiyo. Nuweza kidogo. Sasa hapo mimi sina cha zaidi. Nikieni tu hapo. Hilo jambo dogo. Vitu vyangu na nafikiri mimi na wewe tena. Na kuamini wewe mganga Katundu, hakuna mwingine. Nafanikiwa kwa ajili yako. Haya. Sadaka yako hiyo hapo tukimaliza mchezo. Mnaweza kwenda. Nafanikiwa. Twarudi kukupa sadaka. Hamna shida. Shogangu tuondoke. Na tilipu hii mje na jogoo kubwa. Sawa mtaalamu, usijali. Hamna shida. Haya. Nashukuru. Haya kwa elini. Haya. Wanasema kwa mganga wa ani. Eti baguru baguru baike, baike kundonde, kinyangela domola mamba baguru baguru baike, baike kundonde, kinyangela domola mamba.